Tunaanza na taarifa kwamba idara ya uhamiaji na huduma kwa wananchi imesema imeongeza idadi ya vituo vya huduma ili kuharakisha mchakato wa utoaji wa paspoti. Hayo alisemwa na mkurugenzi mkuu wa idara hiyo Evelyn Cheluget wakati wa mkutano na wafanyikazi katika idara hiyo. Cheluget alitoa changamoto kwa wafanyikazi kuongeza juhudi maradufu na kuwahudumia wakenya ili kuondoa mrundiko uliopo kwa sasa, akiongeza kuwa mashine za uchapishaji zilizokuwa zimeharibika zimerekebishwa na ya kwamba zinatarajiwa kuchapisha paspoti kwa saa 24 kila siku. This government is leveraging on our service, on our commitment to be able to give service to the people. And I know that we are working quite hard. I want to inform you that passport section have been working in shifts from 7 a.m. to 7 p.m. We have urgent cases, we have sick people, we have students, and those people who are